Hindus standing before the throne. Watakuwepo wa Hindu wakisimama mbele hicho kiti cha upe. There will be Buddhists standing before the throne. Watakuwepo wa Budhi wakisimama mbele hiyo enzi. There will be Muslims standing before the throne. Kutakuwepo na Waislamu wakisimama mbele hiyo enzi. There will be Pentecostal Christians standing before the throne. Kutakuwepo na Wakristo kipentekosto wakisimama mbele hiyo enzi. There will be Evangelical Christians standing before the throne. Kutakuwepo na Wakristo wainjilisti wakisimama mbele hiyo enzi. There will be preachers standing before the throne. Kutakuwepo na preachers of the gospel of Jesus. Wahubiri wa injili ya Yesu wakiwa wamesimama mbele ya evangelists there. Kutakuwepo na wainjilisti kule mashemanzi. People that have served God. Watu ambao wamemtumikia Mungu. But did not embrace holiness. Lakini hawakukumbatia utakatifu. That when the message came with such power and wonders that we are discussing tonight. Ya kwamba wakati injili ilipokuja na ujumbe mkuu kabisa na nguvu kuu kabisa ambayo tunazungumzia siku ya leo. They refused to listen. Walikataa kusikiliza. They refused to obey the messengers of Yahweh. Walikataa kuwatii wajumbe wa Yahweh. Because you can tell that when the messengers of Yahweh come. Kwa sababu mnaweza kutambua kwamba wakati Bwana ametuleta. The purpose is simple, to draw them back to himself. Makusudi ni rahisi kabisa ili kwamba kuwavuta kwake yeye mwenyewe. That they may believe. Ili kwamba wapate kuamini. And repent. Na kutubu. And be holy. Na kuwa watakatifu. And prepare for the kingdom of God.